DPP yawafutia mashtaka ya uhaini watuhumiwa 57 Ilemela, Mwananchi imeripoti. Kutokea Mwanza, mahakama ya wilaya ya Ilemela imewaachia huru watuhumiwa 57 wa kesi ya uhaini waliokuwa wakishikiliwa tangu Oktoba 29, 2025 kufuatia matukio ya vurugu za baada ya uchaguzi. Uamuzi wa kufuta mashtaka hayo umetolewa leo na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Stella Kiama katika mahakama ya wilaya ya Ilemela iliyopo kwenye kituo jumuishi cha utoaji haki Buswelu. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali mwandamizi Safi Amani kuwasilisha ombi la mkurugenzi wa mashtaka DPP la kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya watuhumiwa hao 57 kati ya 61 waliokuwa wanakabiliwa na tuhuma mbalimbali. Shauri hilo namba 26641 la 2025 limeletwa kwa ajili ya kutajwa kwa mara ya pili mahakamani hapo leo Jumatatu Novemba 24, 2025, ambapo kwa mara ya kwanza lilitajwa Novemba 24 mwaka huu. Kwa hiyo ndo hivyo vijana hawa 57 ama walioshtakiwa kwa mashtaka ya uhaini wamefutiwa mashtaka hayo, ambapo sasa hatua hiyo imechukuliwa kwa upande wa mashtaka na kupitia wakili wa serikali mwandamizi Safi Amani kuwasilisha ombi la mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP, si ndio bwana, la kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya watuhumiwa hao 57 kati ya 61 waliokuwa wanakabiliwa kwa tuhuma mbalimbali. Utakumbuka pia hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alikuwa analihutubia bunge na kulifungua kwa mara ya kwanza. Alitoa maagizo pia kwa ofisi ya DPP kuchuja makosa ya vijana ambao walikamatwa katika vurugu za kuanzia tarehe 29 Oktoba na kuendelea, kwamba achuje makosa ya wale ambao watakaoona waliingia kwa kufuata mkumbo kwenye vurugu hizo, basi wasamehewe makosa yao. Sasa leo vijana ama watuhumiwa 57 kati ya 61 ambao walikuwa nakabiliwa na tuhuma mbalimbali wamefutiwa mashtaka yao ya uhaini. Umeelewa vizuri? So mahakama ya wilaya ya Ilemela imewaachia huru watuhumiwa hao 57 wa kesi ya uhaini waliokuwa wakishikiliwa tangu hapo Oktoba 29, 2025 kufuatia matukio ya vurugu za baada ya uchaguzi.